kujitegemea, kao yetu kujitegemea. Kilimo ni maisha yetu, mashamba yetu ndio ofisi zetu. Kilimo ndio kitega uchumi bora nchini, huku kikiwalisha zaidi ya Wakenya asilimia 70 moja kwa moja. Sekta ya uchukuzi, biashara rejareja, viwandani na sekta nyinginezo ambazo ni muhimu katika taifa letu. Lakini changamoto zipo chungu nzima, na zaidi suluhu tunayo ni kukumbatia njia za kisasa za ukulima na kuendeleza ukulima wetu kama ukulima biashara. Ni papa hapa kwenye kipindi cha Mkulima Digital, nami Mkulima Digital tunashirikiana na washikadau wakulima shupavu, nawe unayetamani kuingia kwenye sekta hii ambayo itakupa lishe na ikupe hela. Tukutane papa hapa, tuwasiliane, tuelimishane, tulime kisasa, tupate faida.